Sasa tunataka kuambia huyu mtu anaitwa Oscar Sudi. Wewe Oscar Sudi. Sudie. Dede ateke kwao. Sudie. Sudi umeandika kwa mitandao wewe. Ukasema ya kwamba ni 2 weeks. Na umeandika saa hii. Nataka wewe Sudi ujue hii Kenya sio yako peke yako. Hiyo maneno munaandika hapo kwa mitandao. Ati munatuona kwa kanisa munaandika 2 weeks. Tunataka utuambie ni 2 weeks. Munataka kufanya nini in 2 weeks. Tunataka kujua. Na mwamanya idone idoto wale moti tohede ya mau mau. Weta idia. Weta idia. Neyama ale moti to. Neyama salerie o ya diwaforo liyo. Netokuwa dario guwaya. Wewe Sudi wewe. Nyinyi ndio mmekuwa mkitumika kuhangaisha mtoto wetu Rigathi wa Gachagua. Munatumika kuhangaisha Rigathi mpaka diary ya president wakati anaenda sherehe bahari. Munamuficha ndio muweke kiti mte aonekane yeye anakosa kwenda sherehe za serikali. Tunajua vile munapanga nyinyi. Wewe Sudi kama wewe ni mwanaume. Kama wewe ni mwanaume. Kama wewe ni mwanaume. Wanaume, wanaume, kama Sudi ni mwanaume, acha kuandika vile anaandika 2 weeks. Chukua microphone, simama mbele ya watu, sema 2 weeks. Orada kweka teko, orada kule ikulu idhiarome, aliamare keti ya korua. Haro, nemogu watakira mudhulia ya horo, nemogu watakira horo. Kama wanataka kuleta hiyo impeachment, tunawambia wailete asubuhi na mapema. Tuko tayari. Lakini mukileta hiyo impeachment. Mujue. Bora musiguza mulima. Bora musiguza mulima. Watu wangu. Netokuwa dario guaya. Mudhurio niyako horo. Niyako rumo. Niyako nyararo. Oko rumo muaketa goko na WhatsApp koho ya kura. Moru terigade. Venye wa WhatsApp wisho. Noko rumo muaketa koro gama goko moho ya kura. Mwagalia mwakako kwa moto meta kema ni kema nongo siyo wanyu. Nongo nongo eo. Neto iguitha nalia. Dena rotha wanyu mayaga idhia na bela na komoro era. Niko na rusa yanyu nipopiganie. Wakileta bills kule bunge. Na mayaga inegwa da monyiterele koiboli wanyu. Koiboli keda ilio guo ya. Atetono negaiki ya kura ya no. Makeja kugata neko ibora niore marete besa. Magekeda liya guoya. Nemoko nyitelela koibori wa mtuta. Wangapi watashikiria koibori. Koibori. Haya hinyawito. Nyoni ya hinyawito. Hinyawito. Napasito. Asanteni sana.